Na kama nilivyokudokeza hapo awali ni kwamba hii leo basi tunaanza na taarifa ambapo mahakama ya rufaa imebatilisha ushindi wa Daktari Evans Kidero kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Kwenye uamuzi uliotolewa jioni ya hii leo ni kwamba mahakama ya rufaa imesema kwamba Kidero na naibu wake Jonathan Mweki hawakushinda uchaguzi mkuu uliopita kwa njia halali. Uamuzi huo umetolewa kufuatia rufaa iliyowasilishwa na mwanasiasa Ferdinand Waititu akipinga ushindi wa Kidero katika uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita. Mahakama hiyo pia imetoa uamuzi huo kwa msingi kwamba mahakama kuu haikumtendea haki Waititu. Uamuzi huo mahakama umetolewa wiki moja tu baada ya Kidero kupoteza wadhifa wa naibu mwenyekiti wa baraza la magavana. Alikuwa mbunge wa Imbakasi Ferdinand Waititu ndiye aliwasilisha kesi upya katika mahakama ya rufaa akitaka uamuzi wa awali wa mahakama kuu uliotupa nje kesi yake dhidi ya uchaguzi wa gavana wa Nairobi Evans Kidero kubatilishwa. Na hii leo basi mahakama ya rufaa kwa kauli moja imemtupa nje gavana Evans Kidero. Jopo la majaji watatu ndio waliosikiliza kesi hii, wawili waliunga na mmoja kupinga ombi la Waititu. Kupitia uamuzi wake majaji GM Kariuki na Patrick Kiage wamepinga uamuzi wa awali wa Richard Mwongo kwa kutotoa nafasi ya kuchunguzwa kwa kura zilizopigwa kaunti ya Nairobi, pamoja na kutotoa nafasi ya kumchunguza afisa mkuu wa IEBC aliyesimamia kura kaunti ya Nairobi. Jaji Mohamed Warsame hata hivyo amepinga uamuzi wa majaji hao wawili akisema rufaa hii iliwasilishwa mahakamani kuchelewa. Katika rufaa yake Waititu alitoa zaidi ya sababu 30 akitaka uamuzi uliotolewa Septemba mwaka uliopita uliompa Kidero ushindi kubatilishwa. Waititu alidai kwamba uchaguzi wa Kidero ulikiuka katiba na kuwa haukuwa wa haki. Magavana kadhaa wametupwa nje kupitia kesi mahakamani, akiwemo gavana wa Siaya aliyefaulu kurejea mamlakani baada ya kuchaguliwa upya na wapiga kura. Gavana wa Meru Peter Munya, ambaye uamuzi wa kesi aliwasilisha mahakama ya juu unasubiriwa, sawa na gavana wa Migori Okoth Obado na Nathif Jama wa Garisa. Martin Wambora aliyerejeshwa mamlakani na mahakama ameng'atuliwa upya na bunge la seneti. Zubeida Komekiten leo.